kamera zinazidi yule uchungu nasikia sahi baba Mary. We mami. Hakuna uchungu we. Nasikia hapo. We. Hakuna uchungu nasikia we. Hapo. Juu kama ulikuwa na uchungu. Au ungemfanyia madharau. Samaritan. Madharau gani? Ani asubuhi unaamka. Ani kitanda uwezi ya tandika. Ulikuwa na... Oh. Tukiamka ulikuwa tukiamka Mary, tukiamka Mary ulikuwa na ngoja kasia hii. Ni tukiamka ulikuwa unaamka unaenda kwa bedroom yangu kuangalia kama nimetandika kitanda. Eh, ulikuwa unatoka kwako unakuja kwa bedroom. Ni juu niamshe babako. Niamshe babako kasia hii, niamshe babako ndio ukuje uone. Ndio ukuje uone kama nimetandika kitanda. Yeah. Hai burudi na huku hata wewe. Ni nini tunafanya hapa? Unasikia kasia ya mtoto inaniambia nini? Ati alikuwa anaangalia kitanda sijatandika. Alikuwa anataka niamshe baba yake akuje atandike kitanda. Baba mimi. Oh, nikiamka naamka naamsha babako namwambia ashuke nitandike kitanda. Ndio uone mamako ametandika kitanda. Wewe alikuwa na huku. Usiongee mimi tafadhali. Usiongee tu kwa wewe. Maneno please. Wewe. Wewe, wewe na wewe, ng'ombe mzee. Wewe. Si umeona huyu ndiye anakuvaa? Umeona huyu ndiye anakuvaa, si ndio? Mtoto wako. Na mtu akikuona umenyamaza hapa naweza dhani hata kwa kanisa wewe ndiye unabebanga sandaka. Sio mtoto wangu. Ni mtu, si mtoto wako. Sio alama ya kwa mtoto wako tena anageuka si mtoto wako tena. Huyu ni binti yake. But alikuwa anafaa kwa ni mtoto wako, alama imekuwa kwa sababu unapenda mtoto wako. Ni kweli. Kumbe hata sumu hapa imekuwa wewe. So, wakati ulinipenda, ulijua niko na mtoto. Nilikwambia niko... We. We. Wacha kushika baba. We. Wakati ulinipenda, siku kwambia niko na mtoto. Nikikuja na yeye kujua si wako. Nijua. Na sasa sahi imekuwa si mtoto wako kwa nini? Mbona huku niambia ni muache kwa wazazi wangu nikuje kwako? Kwa nini hukuniambia? Sasa ndio umejua si mtoto wako? Umejua saa hii baba Mary? Makosa ilitendeka mama Mary. Makosa gani? Na usasema na mdomo wako. Nimesikia. Ngiomba msamaha. Si huyu sasa ndiye kusema, si ndio? Mimi nimezeeka hata mmeniambia hivyo. Na sikatai. Nimezeeka. Sasa chukua huyu. Pelekea wazazi wa... Goja hata wewe, juu hata wewe by the way, sikuelewi vizuri, juu ishinda yote. Chanzo ya ishinda yote ni wewe. Na by the way hata, na nikuulize hata wewe Samaritan, unajiita hapa Samaritan. Samaritan ni kusema nini? Nikuulize. Hebu ngoja kwanza, tuende step by step. Hawa watoto merudi kuwatoa wapi? Watu wa gani? Mary ulimtoa wapi? Mary nilipatia namba na mzee. Oh, we akakusikia akakuita. Mimi nilipatia namba ndio akuja, alikuwa ameambia Mary akuja aseme vitu zingine. Mary akakuja. Mumeshikana nao mkuje mnimalize. Tukumalize aje mama. Nikuulize Mary, tumalize hii maneno yote tafadhali Mary. Umeanza jua venye shamba itarudi kwa mama. Mama, usingoje shamba irudi saidi yako hapo. Mary unajua venye yenye nilipitia ndio nilinunua hiyo shamba unajua kweli. Kama dada alidecide kunipea, wewe ni nani? Mimi si kitu. Alafu kwa hivyo shamba iko side yangu, kwa hivyo sirudishi. Ni sawa. Samaritan mimi sina kitu ya kusema hapa. Mimi. Ni hata sioni kitu tunashinda tukidiscussia hapa. By the way, mimi nilikuwa hata wewe, nilikuwa nataka hata wewe ujue ukweli, ajue tumejua ukweli. Hakuna haja ya kushinda tukivutana hapa, tushinde tukivutana. Ashaamua yeye ndiye mpenzi wake. Mimi nitaenda. I will pack and go. Okay. Kwa nini haukuniambia Samaritan unitie haya? Hapana mama, but ulikuwa tu so vima neno yote. Mambo ishafanyika, makosa ishafanyika. Na mimi stay kushinda nikiongelelea the same thing. We've talked about this, we are trying to solve it, but hakuna kusuluhike. Hakuna venye unaweza kuwa umezaa na binti wako. Alafu expect kila kitu kwa kibahati mbaya. Na kwa nini mlikoroga ukweli mwongo fulani mkasema kwamba amebaka? Huyu mara ya kwanza mlikuwa hapa kutuambia. Kwa sababu pia singesema mtoto ni wangu.
Samaritan. Lazima. Samaritan. Okay. I think mimi nimeona ule mtu mwepesi wa hapa kuondoka ni mimi. Mimi ndiye mwepesi. Si unaona amesaidi na mtoto wake? Ai wewe mama ndio. Unaona wewe ndiye anavaa. Ya vitu mingi hapa ni. Mimi pisi si Samaritan. Maisha yangu ni yangu. Kwa hivyo ndio uko na yako. Ni sawa mimi. Kwa hivyo kila kitu ni sawa. Kiko saidi yangu. Lakini kwa hivyo wewe baba mimi ile miaka yote tumekaa 21 imeangukia. Umeamua tu iende hivyo na maji. Au kiongeze yeye unataka. Nitoa microphone yangu please. Nipa kasia ya mtoto. Hata una adabu wewe mkubwa hivi. Una aibu hata kidogo. Unajua una hata aibu. Wewe ndio mwenye makosa hii yote. Nilikubali nilikosea. Huyu anatoka na Maringo sababu anajua rudi yako na si ndio? Unaona ile madharau huyu mtoto ananyonyesha Samaritan. Na kwa kweli sikupenda kwangu kukosea. Na maji yakimwagika kweli hayazoleki. Huyo mtaishi naye nyumba moja? Hapana. Tunaishi na mamake mtaishi wote na mtoto mmoja. Unaweza ishi na mtu kama huyu Samaritan? Tutaanzia wapi niambie? Nebu niambie tutaanzia wapi? Zile bindoda ziko kwa roho yangu saa hii. Zitawai pona lini? Kuna jina lolote ujasikia huyu mtoto akiniambia hapa? Ako na nguvu gani? Si ako na nguvu njia kusapotiwa na baba yake? Ako na nguvu ya kunijibu vile anataka kwa sababu supporta yake yako. Nimeomba. Sasa ile mko kwa brangeti si kuna vile mnaongeanga vile mtanimaliza. Mna kwanza wewe tu baba mkubwa hivi baba Mary. Baba Mary 21 years bado imeenda hivyo. Imeenda hivyo. Ukaamua hata uanishange mtoto wangu kuniwekea chakula still wine. Mary nimeomba msamaha na kwa kweli sijui nitakwambia vipi. Mimi ile kidoda niko nayo wa Samaritan. Mimi sijui kama inaweza pona na sijui kama inaweza samehea huyu mzee. Sioni. Siwezi. Ni sioni vile naweza msamehea tafadhali. Haiwezekani. Wacha tu tukae hivyo kila mtu akae na maisha yake. Sawa, kama kuna kitu ambacho mnahitaji kuna mkiwaisikia mnataka kuongea mniambie. Lakini mimi sitawa force kuongea.